Chade, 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 tosilile ne chavika. Chade, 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 tosilile ne chavika. Hoka. Chade, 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 tosilile ne chavika. Ay, baba we. Chade, baba we. Chade, baba baba. Chade, tosilile ne chavika. Tunatuye tuetele. Tuetele, tunatuye tuetele. Indi chavi ni chavika, tunatuye tuetele. Tuetele, tunatuye tuetele. Indi chavi ni chavika. Chade, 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 tusilile ni chavika. Chade, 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 tusilile ni chavika. Toka banga, indi Yesu wake anisia Siavi na mabinda sithi ya wa moko ni mangai Tandu toka banga, indi Yesu wake anisia Siavi na mabinda sithi ya wa moko ni mangai Chade, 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 tosilile ni chavika Mwandu mwile chavo, chade, chavati, chade, chapo Chade, tosilile ni chavika Sawa, magi chemuka, ureo
kawaida. Usijidharau kesho ya mtu baba ya.
kutoka AIC. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Thank you so much. Naomba wale ambao wako na kofia wakaweze kufua kwa ajili ya maombi. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wakati kama huu tunakushukuru kwa sababu wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu mwaminifu. Wakati ambao tuko katika hii hafla ya ndugu zetu na dada zetu Jackline pamoja na Joshua, tunasema ni asante kwa ajili ya kutulinda. Tumetoka mbali na Mungu wa majeshi umetuongoza tukafika hapa salama salamini. Wakati kama huu tunakualika katika sherehe za leo, na Mungu Baba, tunaomba ukaweze kutembea nasi hata katika maakuli na chochote ambacho kitafanyika mahali hapa. Tunakualika ili ukaweze kutuongoza na wingu lako likaweze kutanda juu yetu, kwa sababu tuko katika uwepo wako. Tunaomba kwa ajili ya MCs ambao wanatuongoza, Mungu wa majeshi, wazee, akina mama, watoto wa fulana, wasichana, wote ambao wako katika hii chathi. Mungu Baba, nenda ukatupunike na wingu lako na utembee nasi, kwa sababu wewe ni baba yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. God bless you. Kwa majina, kama vile umeambiwa, John Muiva alias Bruce Mackenzie. Mimi ni uncle wa Jackline. Na mahali munasimama hapa ni Kingoti. Kingoti, it is a very nice place. Kwa wale ambao mumekuja, sisi ni coffee growers. Coffee growers. Hatufanyi kazi ingine, ni kahawa tu throughout the year. In case ukipenda avocado, ukitaka nini mchanga, utanunua hapa, upeleke kwenu na lori, na itazaa maajabu. Kwa hivyo sina kuwa na mengi, ila tu ni kusema karibuni sana. Tunampenda Jackline, na nyinyi nimeona kwa wingi mmempenda zaidi. Mungu apewe sifa. Amen. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naendelea vizuri. Sawa, mwambie chakula. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuamini na tuombe. Baba yetu Mwenyezi Mungu uliye mbinguni, tunakushukuru na sema ni asante kwa siku njema ambayo umetujalia. Asante kwa siku ambayo uliitenga kama sisi hatukuwa tunaijua, Mungu ishie milele, kwa ajili ya sherehe za siku ya leo. Naomba ukazidi kuwa pamoja nasi ukatuongoze. Mbele yetu kuna chakula ambacho tunataka kukipokea. Tunaomba tunapoenda kukipokea, Mungu wa majeshi, ukakibariki kikawe cha msaada katika mili yetu na ubariki mioyo yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba kisha kuamini. Amen. Yeah.
mungi mwangu sandi na bila ukoka hito tangu Kwembaka Kwembaka Iyai kwembaka Kwembaka Kwembu sale mwingi umunde koka hito tangu Iwai uwe adote Kwesa mati na manatenga Kwa wingi Kwa wingi Mungi mwangu sandi na bila ukali hito tangu Matunda meva kwa wingi Kwembaka, iya, iya, kwembaka Sakuwe Kwembu sale wingi kukwito Koka hito changuwe Kwesa bati na mananzenga Mudha kwa hito kwa wingi Mungi mwangu sandi na bila Koka hito changuwe Wile kila uenda umunde Kwembaka, iya, kila uisani chokuwe Kwembu sale wingi umunde Koka hito changuwe Kwesa bati na mananzenga Mudha kwa hito kwa wingi Mungi mwangu sandi na bila Kulo kwenyu inyala mulala angisadhi Wajilo kavanga chaku mwendwa ikule kiko kwanu Ona wawa musele na matuma Makoka na maile akuya Na umye wavikama ikulenga Ika nesawi ike mwende Kwembaka iyai kwembaka Kwembu sale mwingi kukwito koka ito chambu Kwembaka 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 Mungi mwangu sandi na bila ukoka hito tembuwe Kwembaka iyai kwembaka Kwembu sale mwingi umunde koka hito tembuwe Kwesa bati na manatenga mwona kwa hivyo kwa wingi Mungi mwangu sandi na bila ukali hito tembuwe Sindu mwendwa Kwa neta tuchenda nye
Ndiye ndakosa mwana uyu ni mukethie isitwa na Yesu Kristo mwaseo. Mwe ile moseo. Na mabinda onde. Asanda na tuyatani tio uyo. Inundu nitwa ya nitwa bona. Na nitwa nywa nyasema undu ni maseo. Na etu tungi anga imo vea nundu acha dicha umundi. Na ini nekulia ui balawi ni asia kuyo na ibela. Ito na kuikalilwa. Na kwa sababu tunataka kusikia neno la Mungu. Naomba tukoweze kuketi na kuweza kutulia. Kwa ajili ya kumheshimu Mungu. Katika iki kipindi ambacho tunaenda kusikiliza neno la Mungu. Kwa hivyo wale ambao wanaongea. Naomba tukoweze kumakinika. Kwa sababu tunataka kukaribisha mtumishi wa Mungu. Na nienda kwa chanda namba kudocha mtuku miwangai. Tunakuwa ya ISBU ni township. Ninaomba mkoweze kumutukuza Mungu kwa imbo moja na kutoka pale. Tunaenda kusikiliza neno la Mungu. Kwa hivyo karibu sana wanambione township choir. Mkoweze kumutukuza Mungu kwa imbo moja na kutoka pale. Mutakuwa mmetulia ili neno la Mungu likaweze kuongea nasi. Wakati ambao tuko na hizi sherehe. Pre-wedding ya Chalo pamoja na Jackline na najua wako katikati yetu. Kwa hivyo wimbo ukiisha naomba wakaweze kuwa wamekaribia wameketi ili tukaweze kusikia neno la Mungu. Walienda lea
Na kwa sababu wanakwaya wamemsifu Mungu kwa wimbo, naomba wale wengine tukaweze kusimama wakati ambao tunamkaribisha mnenaji wa siku ya leo akaweze kuleta ujumbe. Naomba tukaweze kusimama sisi wote, na ndikulia nikana praise and worship, mkamalite mike kidogo kwa sababu tunataka kumkaribisha mnenaji wa siku ya leo, alafu kutoka pale naamini ya kwamba tutabarikiwa pamoja. Praise and worship kutoka ESCB uni, mtakamata mike. Oh,
Useme ni Bwana Inua mikono Useme atupenda Thank you.
kwa dakika mbili tatu kwa sababu pakiwa na sababu na pasipo na sababu tunapaswa kumshukuru Mungu jioni ya leo. Ametutendea mengi katika ngoma zetu, ametutendea mengi katika kazi ya mikono yetu. Na jioni ya leo tunasema yeye ni mbeleza, yeye ni kibilio letu. Amekuwa mwaminifu, mwaminifu katika hii safari ya Jackline pamoja na Joshua. Tunamshukuru jioni ya leo na tunasema sifa zikaweze kumrudia akiwa katika kiti chako cha enzi. Tunainua sauti zetu tunamshukuru. Tunasema wewe ni baba yetu, wewe ni kibilio letu. Pokea sifa zetu kwa katika kiti chako cha enzi. Tunakualika katika hafla ya leo. Mungu wa majeshi ukaweze kutushika mkono, ukaweze kuonekana katika kila hatua na tukaweze kuhisi nguvu zako. Tunasema ni asante kwa sababu wewe ni baba yetu. Mungu wa majeshi, nenda ukatuongoze, nenda ukainuliwe na mioyo yetu, nenda ukainuliwe Mungu wa majeshi katika siku ya leo. Tukaweze kuona nguvu zako zikitenda pamoja nasi na Mungu bado ukiongea mazuri kwa ajili ya kila mmoja. Pokea sifa zetu, tunasema ni asante kwa sababu hakuna Mungu kama wewe. Kristo, tunakiri na tunasema ya kwamba fadhili zako ni za milele. Wewe ni Mungu wetu na wewe ni baba yetu. Wakati ambao tunatazama nyuma, tumetoka mbali na Mungu umekuwa Mungu wetu wa karibu. Katika hili safari ya Jackline pamoja na Joshua, Mungu Baba umetembea pamoja na wao. Umelinda hii jamii na umewatetea. Katika changamoto ya maisha, Mungu Baba umekuwa baba yao. Tunaliinua jina lako na tunalishukuru. Kwa sababu Mungu wa majeshi, wakati ambao walipanga huu mpango, umewashika mkono na hii ndio siku ambao umeifanya kwa ajili ya kila mmoja. Tunajikabidhi mikononi mwako na tunaomba katika jina la Yesu Kristo, Mungu Baba uweze kutuongoza. Naja kinyume na mipango yote ya giza. Wewe ni sibidali na tuomba na tuikenesa. Tamasia kibindu ni siombarua. Wanaomba kekala wimbo ni kondo wakuita mesie. Kondo haenda mako. Mipango ya shetani nimepangua hivi sasa katika jina la Yesu Kristo. Naitisha moto kutoka mbinguni. Moto ambao unalamba kazi ya shetani. Shetani akaweze kuaibika. Na Mungu wa majeshi, mamlaka yake tunashusha chini. Na tunakualika mahali hapa ukaweze kuchukulia usukani. Mwecha dhini kima kethi wabemu nuki osisha kila kiende. Onongi woka kusisha Jackline na chalo. Mungu tumepangua mipango yake katika jina la Yesu Kristo. Mwenye kwa yusha mipango ya satani. Mwenye satani nendako wana ushindi. Wakati ya mbao umepambano na maisha. Na Mungu Baba, wakati ya mbao tunaendelea kushinda, shetani anachukulia usukani. Tunashusha mipango ya shetani. Tunashusha mendera ya shetani. Na tunakualika katika ichi chade. Na Mungu tunaomba nguvu zako zikaonekane. Adima atumia alama ukie chadeni. Adima ngaiwa etuni aka. Adima anumaa muika. Alama umye kunu na kuna mama kwa adime vya chade keke. Wabariki Mungu wa majeshi. Adima emu singa iwa etuni ele. Na vidane lato kwekala bandu ni ba. Pete ya matei maku. Nika inanga iwa etuni tuke edo unguo toni waku. Tungie kumbo ya Jackline na chalo. Mwetu nenge ngo nzeo. Na ngo ndandaru. Na ngoo nene mewe tunye kondwa kikanesa. Tumekualika na Mungu tunaomba kwenye kutembea pamoja nasi. Na ni katika jina na Yesu Kristo, jina iliyo kuu.
tunaomba na kushukuru na sote tunasema amen. Kile si makopi kuna kazi Yesu makopi amaga wasuru muga gano kwa nesa ah kwa chunga yalati na mambo ya nani wao munde ene chavi Joshua na Jackline na ona kwa siai makanisa latu kie na hivyo ndema wendo museo alatu vikie kuu kwa kina Jackline etikile inu mkeli enda ya nye Yesu Kristo ya semu ya seo mbwana asifio isifwa nito wa referendi jafe vietumo wa wanzioka misi siniwambia ni mkeli enu moza ngezisi yake ya santi niambia na angewa na njamba usoma ndato siangai jambi ya kakelua Yesu Kristo aliongea kwa aliadibia watu ili wapate kukumbuka na mimi nitawaadibia ili mpate kukumbuka na ndiva uwe ya isi mbio nitivoe na ativa ni mbaraka na chiyose ya nienda usoma kumefunea kukumbuka kwa mia Deuteronomy 8 I'm reading from the book of Deuteronomy 8 mstari wa kwanza nifike hiyo mstari wa ine hiko na pengine tutabarikiwa kutoka pale. Vyasia ndizeo unewa ama hindi ya hadi kupewa mwiao kana mwiao wonde ulangu kuia ya umonde usubi ya kuwika ni kana withi wenadhayo na kuingeva na kulika na kume, na kulika na kumesia hindi ila jova wamebitie aile maku na milidikanenzi ya yonde ila jova ngai waku wakutongwe siye miaka ino miongo ina weone nikana aku nivye aku tate ama nye ula wingone yaku edhiwa wenda ukwata mia yake kanativo na aku nivye na aku nivya na aku weka withiwe nanza na aku bonebiana liwe tawamana ula utamanya amna aide maku mataumanya nikana aku nikana aku amama nivye ti nikana amama nivye ati mundo ndedhi ya wadhayu kuondu wa imoto sioka hindi edhi ya wadhayu kuondu wa kila unduguma kanyuani wa Jehova guasia kuila wekiye icha kuwa ona kukwaku utia imba nyaka ino miongo ina na aku ukama nyango ni yaku kana uru mundu ukuna mwana wake nungu Jehova ngai waku ukukuna mikwate mia ya Jehova ngai waku uenda enziani siyake na kumukia haitu boye baba wetu na mungu wetu wakati na masaa kama haya nasongea mbele zako na shukurani na hata na shangwe ni kwa sababu ya ukuu wako katika maisha yetu tukikushukuru zaidi ya yote ni kwa sababu ya maisha ya Jackline na Joshua kwa sababu wewe unawapenda kwa upendo wa ajabu na Mwenyezi Mungu tunakushukuru pamoja na wao tunaungana na wao Mwenyezi Mungu kukuinua kukusujudu ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema na mwaminifu. Na katika uaminifu wako Mwenyezi Mungu tumepata nafasi ya kusherekea pamoja na wao. Wakati tunapojiunga na wao na kusherekea na boma hii, Mwenyezi Mungu tunaomba tukapate kubarikiwa na wewe. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na kuamini. Amen. Mimi nataka kuwahubiria kwamba usije ukasahau njia yako gumu. Never, never, ever forget your long, hard way. Ana na Israeli tunawajua sana. Walitoka Misri, Misri ilikuwa ni hindi ya utumwa. Misri ilikuwa ni hindi ya mateso. Misri ilikuwa ni hindi ya machozi. Misri ilikuwa ni hindi ya kuchapa kazi. Na Mungu akawakomboa kwa njia yake kupitia kwa Musa. Na walipotoka Egypt, tunaona wakipitia katika bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu, wana wa Israeli wasingepita. Na maaskari wa Farao wanawafuata. Wanawakimbiza kwa farasi.
wao wanakimbia kwa mguu. Na walipofika katika bahari ya Shamu, they surrender. And they say now it will be better we die in Egypt. Ingekuwa ni vizuri tumekufa huko Egypt. Tukichapa kazi, tukicharaza miterezi na hayo yote. Lakini Mungu kupitia kwa Musa akakanyaga bahari ya Shamu ikatengeneza njia. Bwana asifiwe. Amen. Huyo ni Mungu anataka kujionyesha kwa wana wa Israeli. Na ameanza safari ya kwenda Kanaani. Safari ambayo itachukua 40 years. Sio kwa sababu Mungu alipenda hayo, lakini hao watu walikuwa mangumu. Katika 40 years kuna mambo Mungu anataka kufunza hao watu. Kwa maana wasipofunzwa katika jangwa, wakienda Kanaani watu kwa watapotoka. Mungu akafusha bahari ya Shamu. Kutoka bahari ya Shamu hao watu wakaingia katika jangwa nyingine inaitwa Refitim. Refitim kuna mahali kunaitwa Mara. Kulikuwa kukafu, ilikuwa jangwa, hakukuwa maji. Wana wa Israeli na mifugo yao wakaanza kufa. Wakatirika kwa maji, hakukuwa na maji. Lakini Mungu akaongea na Musa, wakapata maji kutoka kwa mwamba. Bwana asifiwe. Amen. Mungu anataka kuwafanyia makuu ili wao wanakumbuka via long long way. Kutoka hapo walipopata maji, wakaendelea wakapiga mahali nyingine, wakakosa chakula. Mungu akawapatia nyama wakakula nyama. Mayanga iko vitu ndio hiyo nyama. Matike wale nyama tie kama kabeba. Biblia inasema beba nyama. Eh? Mabeba chao. Nyama. Nyama ndio hiyo usiendete. Ana maizaji maye baikola. Naangalia ambeyo maji imoto sita wachao. Sita wa mana. Na maya mana mavuna. Na maumapau. Meli osungi utawajolda. Hawanga wasa kufuka. Lakini kuhu katika tetu ya meli ya Maleki. Wakatuangana na Maleki na Njeriko. Makita uviu. Kwa umaineta Njeriko mkuta siya suti ya gata. Siya maluka. Ngali endo mwoni unene. Endo mwoni chao unene. Nelanga iwa Maleki yu. Mabika jolda. Na mene Kanaani baya. Ngali ya Maleki. Lidikana itambia, lidikana ilami ya kumunenga umundi. Nikendamu misubi aina kumikwata. Nikendamu ilani munenga mwimirimi wikata. Mwini mesia. Na yuyu yobanga ya imeai. Nina mwisiri ya weuni. Lidikana inyaka miongwana na mwisiri ya weuni. Na mwisiri ya weuni na mwika mauduma ingi. Nikendamu mwamisie, nikendamu mwikata. Nimo mamisie. Na mwenye nenda tu mamisie. Remembering our long, long way. Ayu anduange mazia jengeni yasi ya Ayu mayu mbewa. Kwa nwe mbezuge la yu. Lakini nasema, nakumbuka laiti isinge likuwa ni Mungu. Isinge likuwa hapa. Kwenda kubuwa kawa, kukumita. Kyo kwa numulidi amare kubuwa kawa kako genyui. Na kuwa hapa matini. Musa mende ziana na ziana mikuita makungulo mawa. Muka puwe mburu. Mwaza kani watingai. Na kumbeza. Musiwa kwa dwezo wawa. Dwezo wawa. Na nilie asia lilikana. Nukolwe ni chalo kiki ya saa. Chame zana miangwena. Miangwena. Usisahau. 40 ya. Usisahau. Remember your God. Ana yana ndo boli kana bena be ma ubeli tale kulwa nimo. Kimi chambe. Weli ta kulwa ni kai. Ngai ni wo kumetie pala uyi na ko kichawala uyi. Ngai wo kunengie wala wi na guo na dane ngolongi. Ngai wo kunenge te mume wala wi na ke na dane ngolongi. Ona ina nusa ko ka kusite ndi na mau. Tungi ngai mubea we na ko ka kusite ndi na mau pe mundo tai. Wana lawi na siane kumi na ile tungi ngai mubea. Ona ka si unenge ta dinata na ya sona. Pe mundu mandi te mwana na nda mwana. Ndi mungu acha. Mungu mandi te mwana nda mwana. Kwa utu isilita jetu nungu tisilite. Ni ya utu lilikanya mungu wakalea kusila mawe tune. Nikulwa ningai. Mungu wakalea kusila na mawone. Nikulwa ningai. Na nila tuwe mawone na tuwe madenani. Wanatu lilikana. Lilikana mabindala wa hatu yandu. Noka kuna ndasipi. Ni binda weli yuwe ahali. Hesh. Hebi ndala wa yanga ibu nade ndala kwa tile. Lakini yuko nie. Ona kwa vitu yako yako akukwe bina mono.
Uliwani mudendi mote ya kuyangu ikaenama. Ukimete kilo itatu. Ukimete kilo itatu. Nuhu aliwe dhena. Uona anatu. Uona anatu. Dhena. Nanzianda asa ya dhena. Eto hindi kanasi ya kuikalakwe ni vete. Na kuluma ni anangai. Ladies and gentlemen. Alatu kie chate dike. Tu mwende ngai. Bibulia ya kia na jova ngai mumbi waku. Ebida ilawe na chao. Uwe na vina. Nuhu mwende ya kivindu. Roka asembe no tante ni wayo ni yigitata ni yukiti. Remember. Romu kiebano taenda achuma. Remember. Nilika nakana kilisi romu kelanyoni na akia. Na ikuwa na yasenga iwa kwa nga iwa kwa ndekeke. He had you in mind. Remember. Mungwatia. Remember. Nombro akeli na siyo mbwa mbendo kore ni joba nga iwa. Nombro akeli. Do not forget your parents. Rukondo na sima. Umo de tukie vanu ndo asi. Tukie vanu ndo asi. Nisia na mbingi si asigwe na si kwe pchoni. Nisia na mbingi si asigwe na si kwe mechutoni na si anika ingite. Mbuli kika nakana kenda wa malaika. Kee kiwe kaziwe nakana nakawa kutuwa ingite. Na ingite yoke kuwete ya kunga musi. Na angu maya muka miwe kana kayete mbuwe cha. Weko. Kana hito wa malaika. Kali okoleo. Mama alijifungua na akatupu. Lakini umbwa. Ikawa yenyetei kutinya. Nakana kau, keka keli tukaka hiko malaika. Malaika angali hai kenya le. Uwe siwe, no kuweza wa siwe ninyo hakuwe na dino mingi. Na suania, pakuwe mwa imuhima. Ato na mbokusia, unu kukana nago. Lakini the last resolution was come it, let it come it what may. Sita uwa huyu mtoto. Na mwana osunue. Nya kuda kuwa. Na umu ndi nya kweta kuwa. Adina na uso mevya. Na adhi ukeda kawa. Na adhi maibaluwa. Na adhi kama uruma inge. Women sacrifice even very evil things. For their children. Na adhi kuwa mkosea. Kisha wanonda kechuwele unaokuwe ya mkosi. Na inya kwa ikine vya liuwi yoni. Aku watese. These are mothers. Mothers are very merciful. Mutune anda yambia. Ndiye katia lingwa nyeze ni hukwa. Hine ndiye ya waninya uke sahibi ya naite kaimwe. Naite kaimwe. O hine wali uye chetota. Mutunia ni hukuna andate kakwe. Mutunia mwemwane. Ona tasi. Ni hukuna ndia kathiru matukwazi. Hine kibeti ni hukuna ndia acho. Make ya kalamia. Ya hime vinia na hime vinia. Baka ina makatari wani chao. Nikiku. Those are women. Why? Kana kwila kaisabi weke kanile hulu ya minya for 9 months. Never forget your mother. Uwe the tukie kurangu ya siye jowa. Na mbile ya zeta ya unachawa. It is two of them. Nunu kana kukwila kakile hulu ya minya. Inya kakuye for 9 months. Mwai wambe. Kere kalaka yungu with your boy. Atatikit. Na mwuzi mutati kakuye uwa wa wata vila. Wali kutati kwa kanya. Mwenye utopi kwa kanya. Hata dikitu. Mwenye wa keli kana kake enda muzanga. Mandini. Nina kubabia mandita ibumu kula siye. Mwumbo na ibumu. Ibumu kiba. Kuyata hawete na mitanga nyikuku. Hawete. Anenge mwana. Anenge jau. Mwana. Na mwana osu ayuwe. Na tunika mwenye wa katana. Mwana tia ukuzi ukehu. Ambia kwe hunde siya karachi. Kamu akabela inya. Ibe tingi ibe la oke ame wa waka chitia. Wa chitia. Kata ki mwalimu ugona, wadere nja kinu ugona, to kutitia ne mkwa chitia ana ui. Nwa zero, nwa yekara, nwa zero. Na kala kata kandeka ibika mwa iwa mwonsa, kambi ente chips. Those chips in this are party foods. Na kala kana kalia nyevu, kaina neva. Nebida ya kusia. Ayuki kwa nakijala ya neto osia. Ayuki wa mwana ndia hane yevu. Niwe chipsi. Kwa una. Chikata. Chikito atema. Niku tema. Eee. Tema hii. Na inye sacrifice. Ayitema yevu. Na amo sacrifice ya mwana na ukuka. Na ziala ya indite. I'm telling you. Uwa ula wevu. Uthenge ula yesu wevu ya. Nenye bida ya mwana ndia matati tiwa. Na nakitali umetu wa hindu wa ambia waka reverend. Kwa nukulasi ya naiche ya wana dinola without.
Raina benge ya newe ipe tisiwa neti ya kuma neneta na jua moke wate kanisa ya retreat. Kwe wate kanisa ya retreat. Mama baitia mwye, Yesu wange maumanete cha denge. Anye na kitaru maala na nakura musalaba na se Yesu ikonu mekwasa. That is your mother. Are you getting me? Now you mother, I never know if you were a kundi. During that time, your mother lost liters of blood. I said liters of blood. Wanangi waliongezewa haikuwa inatosha. They lost 3 liters of blood. So a child is brought to this world through liters of blood. And your mother, as 12 of you, alipotesa mara 12, wengine mara 6, wengine mapacha, akizunguka namna hii. Na akiomba na kwa Mungu, angalia mtenda. That's why you are here. And that was not her. Ukaingia katika hii ulimwengu. Na wewe wewe ndio mwanoni maya. Na wako hapa ni mwenyeji. Huwa ni lenye nyaku. Ndio hapo ingono kingoma, nyaku ndako na. Atume anaishi zaidi kwa madhabu mengi. Ime chinike hiki pia ndiki wa mwana na kuno. Wana ndio kwa baba wewe na ulongeje tu. Ime chinike hao yume. Wange yume mwa. From teething problems, from teething problems, mwana bikaba ndwe kandikira kira alika school. They are so proud. Your father was so proud. Then now you come and head teacher and principal. If I didn't go at this school, this is your last school, this is your now come back to school. Go, county. Musea, the letter of Kwani, when I take our own name. When I'm going to your name, I'm going to your son, I'm going to go, and they'll go big, and I'm going to go, and they're there, and I'm going to be a win. I'm going to tell you. But then I'm going to go, I'm going to go, and I'm going to go, and I'm going to go, and I'm going to go. Natumia yangu kakua tena kini wakezeza wiko hawe niti kwa hiyo kuta. Nakumi nukuta mulumu. Basa mada. Nede abiyo mwajoka na kaumbi ingi. Ayasya musioni wako. Nanduka pilo sila wane chonze. Chonze nu. Numuka. Asya nato siki nana. Masi zungizi. Kali ya tumela ni mwere mwiva, kule ikambi ya kukunu, hape mundu asya. Hape mundu asya, hape yundiye, hape yodiye. Tupe azimio, tewe. Kwa azimio mwusi. Nanuru wa kitumichu, nenda kwa asya, ama itu na atata, they sacrifice for us a lot. Na tuende tukula wanimu. Nduiva, nanduwe mwaiye, nanduwa adhea, na iwa nilwa nasye. Wanambia hamu tumea tiku itu, mbetingi hawa unyo na wabai kwenye. Unyo wabai nyawu. Azize hiyo sita kabaluke. Riva. Nanduko mea kitanga wendoko muendete uka kumuendete. Wendoko muendete north south uka kumuendete east west uka binduka. Nanubani neno. Lakini uibana nguisinya kwa koma kitanga kibuadu. You have forgotten. Wawuni waliwe maganda wako mea hao. Waliwe. Menya akune lea kumatuwa lela mako meendo na kimusuo. Mutwe wako tia uzi nesele ya mutwa muzela. Nanti dah muih jen biar pun dah bini way impor, impor sih umur mes. Nanti dah orang kita muda sih bidadari kau kudu ni umur berapa ni? Ni muka apa mukul apa mukul? Muih jen impor, impor sih umur ya. Aku mah bawa ini ni way biar, ini ni way biar, ini ni way biar, ini na. Naku kau ni amu tu way sih anak bibirian,
Nakumenya kama mene kai zili ona bayi bayi kero ni mabula. Nakoma awe na muse leja tata ndo bini ya leja mami ndo bini ya. Mabini ya nito pop mabini ya ukari dwaicha. Ukari dwaicha. Ukari dwaicha. Do not forget. Lewa jenda kili ni maeti ya muto. Let it never be the last. Urawo mwetie with the last 3 years. Mwetongi na mabula. Jogo. Na mabula. Ajumia kuma kwa nani kwenye buu na bebo. Kwa mwete leu na wa mweka. Na hivyo alipo tinzewe na muka mweka ni tenesa. Bas. Tewe. Remember your parents. Nati kwenye kwa ziandora kukie vatu li dikane inge. Tikoro ni zianda aza presile. Na makunguma anga tuwa nengiwe. Na siendo inge tuwa nengiwe. Tuwa vikande ya kanani tuigekata. Tikoro. I'm going to go to the house. Kushukuru wazazi wao na kushukuru Mwenyezi Mungu. Nikaanza nikichadhini particularly hii nitakimwoni kenda boye. Alafu tunasonga mbele na Mungu awabariki sana. Tuendelee na ukoma. Sawa? Asante. Thank you. Asante mno. Mchungaji ndo ndoa ndichonseo. Na kwa tume mno. Kaitu boye. Kaitu boye ngali si takone ene tume mno. Tupoje gamwe. Asa waitura witu ni tuwe yukinye seto yaku na kuhikatha. Tuwe kutai ya muno na kukumye nondua sewa kuiwe nola wikie na itu. Nituwe hindi sienga iwa itu ni tuwe yedu kiesia waasia waku kisilanga iwa itu ni maandikoni. Alani watu miyamu dhuku miwaku iwa itu ni kumaete na kumaa ane muno wala tuwe mosumbi. Tuwe tungi ya mubianu nduwake asa noke na wende na kumongele kela ngai. Aka ende ya ekwithi wa ewa dimo kwa ingi. Isi etuwa ni dhivi ya Yesu Kristo. Na ino ndo nituwa vikanga iwa ituni yu kwa mbili nyechadhe. Tuiboya eni nga iwa ituni kuonwa MC na uonde uloka usika. Na noke na chadhe kiki ete utaye kwaku. Nituwa lea nana mubango uonde. Uona mudhugu satani. Na tumyama tuonde utona kuisa uvisia. Unuwa chadhe ki. Isi etuwa ni dhivi ya Yesu Kristo. Na yutuwa nene na mumo waku. Kila ondo ni mosumbe. Sifa ni dhewe ya Yesu Kristo. Chai wa mnona ikanesa. Nikwezi waniwae ni temo usumbi. Dutuwa atime tujende ya kumayu. Ona kubika mumino kundi wa chadia sa. Sifa ni ya Yesu Kristo mga ituitua mwaya. Amen. Amen. Sada mwana. Majasika na wendo wito ni wakishu wa nikulia. Telema iba. Ni utongo za. Na mwana kama doe. Na mwana kama doe. Thank you.
Thank you. Don't forget my coffee. No, I I am a coffee. Amandi wa katambala. Chaki yeka la bandi. Kana ndendo amandi wa katambala. Nima amandi enda kili nikibila nendi kamwe kali ende. Nima sine ni coordinate ania. Nima avalone na wewe anada. Ona wako aje tuse bingo ine noka. Nima bala wa. Au kau kamba kau amai ya kando. Ni na siata. Jackline ni aonje u onje. Kabila kala ne no patesi tinandeki. Kaleda. Kau mangili fort. Kau mangili fort. Ndio.
40K. Nakakwaile, yani mekiwe kanile buu umya madamu wa Raila. Exactly. Hida. Eta wa Hida. Hida. Nina mesa. Hida. Nina ngili miongo eno. 40. Tunataka pesa. Na sitaki kuanza hapa, nataka nianze pale. Ukayu. Ikayu umu unengete mesa. Namulekata. Nukarume olawe. Nena mambi eno kujeni. Paeme murembo ye. Nani ono mundumo vundi zi. Ainua madamu wewe you. Murembo. Tembesa. Tembesa. Ino na uwa te wana anuwa inge. Lete pesa. Lete yo pesa. Wende hivi. Ni tu hivi. Kujeni. Eka ino semano nena. Gake a very brief introduction. Oh yes. Hameta wa Beginde family. Na twina wetu tula wetu wa Jackline wea wa watu wa mwetu mumunda watu wa dhavu na watu wa dhavu ndule ya mbua kwa umu thonu wawe juu ni bandu baku wale ya mbua ni bandu baku haya nienda hii haya ango nala masiani wine vewa Jackline iko au iko au kanyayo alama siani uwe nye nebona ni mwamina kendo haya kiko ne alama ma family ya mutesia family ya mutesia alama siani uwe brothers and sisters maiva hey no muna kwaja kendo haya ya ni mwuma nyoyoki upolawe Etela hii, haya. Alama buwa, nina brothers and sisters, siya Jackline. Na weta mwela imu mwikalanga yu zikute. Ninyama honi maho ni mwogili ya kuoko. Haya, meka nende. Alai wete te kala hindi. Halo. Nyaye kala hindi. Haya. Alama ziani wendi ya ize meka nende. Alama ziani wendi ya ize meka nende. Asante, isuye tawa the Ginde junior Ginde family. Na ni musimu nene ubigito na masaku na ku eno ko uni azia ba unavika. Piano ne paselo. Asante ne paselo. Kudia ni usiko wewe una vina. Kwa tumu kuni makofi. Ewe, tu sio hala. Si, mwana waitia mali ya muziata. Hati. I don't know. Kabisa. Chalo. Thank you. Is your family any? Asanda. Take a dende. Mawiko Mandela
Jackie, tambien, moi, let us have. Take us,
No more than mess. I didn't know to get egg and a sack of water. Yay. Nibuka, Jackline, get a fire, and what can what you take? And what can what you want to say about Jackline at your level? Jackline, tell me what can you want? Tell us what you want? Tell what I didn't get. Jackline, you can what? Chaloka dingi, and the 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 chalo
Uitambia kanyusu? Uno. Uitambia. Chalo. Chalo, songa kanyusu. Kanyusu kwa kanyusu. Maybe. Eh. Itembesa. Jackline, we want to be a tano. Jackline, ata ambasyangwete. Neso tambia na kwete. Jackline, one. Yes. Moja. Two. Billy. Tatu. Ine. Tano. Madam. Negili, negili. Two. Three. Four. Five, sana. Tuko na inge bana musumoko. Chalo ka yingi ni boy. Chalo wa tuwa. Chalo ka yingi ni boy. Chalo kuja mbili. Jackline. Jackline kanusu. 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 Jackline kanusu kange. Kanusu kange. Nano na kia kwa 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 Kanusu! Kau! Jackline! Kanusu! Haku mama no neo imo si on tenga banano. Jackline! Jackline kuja mbele! Kaful! Jackline kuja mbele! Kaful! Jackline kuja mbele! Two fools! Jackline kuja mbele! Kamoja! Jackline kuja mbele! Yeah! Uwe! Jackline kuja mbele! Jackline kuja mbele! Mbayo wata! Mbayo wata Jackline msoka musewe! Jackline musoka museyama! One! Soka musewe! Two! Soka musewe! Three! Soka musewe! Four! Jackline nyoka mbe! Jackline nyoka mbe! Yes! Jackline nyoka mbe! Chalo loge wewe wata ingo mbe! Kanusu! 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 Chalo ima! Mini mwe! Oh! Hey! You fool! Chalo! Aya! Chalo! Kukali mwe fool! Chalo moja! Chalo kanusu! Koke mwa! Jackline ni mwe? Eh! Jackline ni mwe? Huyo yezo ki banduwa ni si? Jackline soke ya mwe? Kamwe? Iki ya gangi mwe? Jackline soke ya mwe? Chalo soke! Tino soke we? Eh! Chalo soke! Chalo soke we! Chalo ni mwe? Chalo! Chalo woke ingi mwe! Chalo soke! Tine kwa isha manu kubika mbe waku! Usoke we! Eh! Aya! Kwa ni Jackline ndande kumi? Chalo kanyusu? Chalo! Nela mwa jie ya mwe? Nela ya naata! Eh! Chasu, tuendelee tu siendele, tuendelee tu siendele, tuendelee, tuendelee tu siendele, tuendelee. Nenye kwenye nasi ya nimbere nasi ya mokeka. Eh, ako nimbere nasi ya kati. Ona kema wenye kakuota. Eh, kakuota itene tatega tatewa sualiwa kakuota. Jackline nisioke ya mose, besa ni nisio. Yes. Omo nimbere nasi. Omo nimbere. Omo nenga malovila tika mandala angi. Tende. Ini kau mahu bingkai? Cepat nene baru. Ini kau nak panik kau. Usir Jackline, kau tak boleh ti. Usir Jackline. Jackline song song. Jackline songa. Aku nak kamu. Ini kau. Kamu. Kamu mahu kau kau dah ni baru. Kau yang punya mana nak baru? Jackline. Jackline, kau awak songa, kau awak tadi. Kau mana mahu kau bingkai ni? Jackline, kau awak ke? Oka. Jackline, wewe oge, akawa na kamera ni mmoja ndio atakana ndiwa. Ukiwa na Jackline wewe ni tano, bobo. Wewe wapi tendo sio nje? Alamu ya simba disi ya kakari wewe wa ee Kundi ya metasol Mwene solo Kundi ya mangala Nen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 
na mose ka bindi. Na ndo ma bitayi kwa jiondonge. Ni. Ndukuni wazuzwa. Aye. Ndo kwa jiondonge. Jackline msonga mbe. Ele. Jackline. Tu. Jackline ele. Ele. Jackline wa bikano. Jackline 1 2 3.
Thank you. Jackline. Na Joshua, they happen to be my close friends. Na pemona na e wo munene. Ni mo yenu kita chatini na nduma ambia anengo tumani wake ambia e yatono kufika. Na nondo amondo maingide yatono kufika. Kwa undi enda kunenga na tumani wa mwashime wa kawaya. No woman in the chat in the key. Now, Anuma Utubanua 10,000. I want to make her. You are no monarchy and I. No one do. No, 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 Kila kitu mi odumwa ye. Kila yuko tumi abeti kila odumwa. Ito kito tumo kujamba jamba ina angi. Yai ne tumi we. Mona ngi ita to. Usi ni boesi mi wakawa ya. Na usi ni kesi ba. Na ume a na ume. Na ume se ki wunda rugu. Chadi mo ya kwa. Kau magadi ya mana. Kau magadi ya mana odumwa dia yeye. No tio gine om. Kwa mwene chadi, kwa mutu ikiyake, na MCL ya siku. Kwa mwene chadi, kwa mutu ikiyake, na MCL ya siku. Kwa mwene chadi, kwa mutu ikiyake, na MCL ya siku. Kwa mwene chadi, kwa mutu ikiyake, na MCL ya siku. Kwa mwene chadi, kwa mutu ikiyake, na MCL ya siku. Kwa mwene chadi, kwa mutu ikiyake, na MCL ya siku. Kwa mwene chadi, kwa mutu ikiyake, na MCL ya siku. Kwa mwene chadi, kwa mutu ikiyake, na MCL ya siku. Kwa mwene chadi, kwa mutu ikiyake, na MCL ya siku. Kwa mwene chadi, kwa mutu ikiyake, na MCL ya siku. Kwa mwene chadi, kwa mutu ikiyake, na MCL ya siku. Kwa mwene chadi, kwa mutu ikiyake, na MC
Ninye pia chewa, madam. Ai, madam, mwekwe tuwa njaki ni wako wako yoba. Niwe. No, mwingi anezi. Mwita wako na hii mwingi anezi. Noto chalo yewa ya mwekosa wako. Jake li jatia lunge mwingo wa ya mwa. Ya kata iketasi. Ya kanya ndeke. Ya mwitu weke. Asi ima nzololo, ali kata nesi yoka. Nini si. Na mwingi mwingi ya kitamba, nengi imbezi ya kitamba. Kwa ingili mwe. Yakeli du, yakana du, du, yakana du, yakana no, du. No, kweze nilo. Na mana dhan, mana atano. Makofi kwa! Tenisha mreloko na mwalimu wakana na iwe. Kende jwambaye kaisi, tuina chomina. Kwa ta hii, suwe ntonolo. Na hii, suwe. Kiloko na ase imatre mwalimu, mwalimu suwe sama skuru yesu. E na ayo. Kwa nwakitwe kie retirement, dine na ya mziki inzi na akunela siya retirement ya mwome na moka. Seima mwatia ku, kwa tu ime yesama. Kwa hile, kwa sabalo ena. E, kwa hile. E, mara ngeo mwona mwanoi. Yes. Nye choge nengo kitamba kia. Na kutigwe no mwona kitamba kia wakukeno wa. Wache mwono wana dosome na weyo. Ita ya dekie. Nasio kika ali, nienda kiki maliwe, mwa mbae, nalai wakana. Mwana ni mbae mbako kumye kwaza. Aya, mbae ni kiki maliwe. Nge imbesa, hilo kwa nieti. Kwa mbako ni ote. Nge imbesa, kumye kwaza na kwa mwana na kwa beba mwote uu. Aya. Nge imbesa. Nge kiki maliwe. Mwana mbae kaenda, mwana imbesa. Lidia. Gindere. Gindere brothers. Aya, mbese kiwana. Mwana kuhu. Kuna kila DCC 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na wewe pastor ona abianene na washimi wa mtu msia wa kipande wote. Tumeenda kundoza.
7,000, 8,000, 9,000, 10,000.
3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000. Vamos jogar hoje. É. Ai, na coffee qual? Tu qual é o tele? Santa madam. Agama boassa. Agama boassa na yit na watimu, isso não é best way, madam. Isso não. Akama kwasa. Bado. Haya mlete wovi. Hamna shida. Samani ni kwa. Akama kwasa. Simame ni pale. Akama kwasa ndio mose video. Hey, I'm talking about the water. Okay, that's one of the last ones. 32, 33, 34, 35, 37, 38, 39, 40,000. Wenda meno wika langa sobe ya musiai.